ذو الجود والفضل والإحسان، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده مبعوث إلى ثقالين الإنس والجان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الهدات الأعيان. أما بعد، فيا إخواني الكرام، اعلما رحمكم الله تعالى أن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هو الذي كتب الله علينا صيامه وأوجب تعظيمه والاحترامه وأجزل الثواب لمن أحيا الليل وأقامه، كما قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم أي من الأنبياء والأمم من لدن آدم إلى أحدكم هذه لعلكم تتقون. وبعد، ndugu zangu, pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoingia msikitini akakutana na makundi mawili. Kundi la kwanza likiwa linamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kundi la pili lilikuwa wanafundishana na kuelimishana katika mambo ya hukumu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na mtu mmoja katika yale makundi mawili, ni lipi kundi bora katika haya makundi mawili, Mtume akasema wote wako katika khiri, lakini moja wapo ni bora kuliko kundi lingine. Mtume ndipo akasema innama bu'ithtu mualliman, akasema hakika mimi nimetumwa katika umma niwe ni mwalimu wa kufundisha watu. Na jana tukakazia katika jambo hili la watu kusoma, kwa sababu Mtume alisema bu'ithtu mualliman, nimetumwa kuwa ni mwalimu. Kazi anayofanya Mtume ilikuwa ni kudarsisha, kufundisha umma kumjua Mwenyezi Mungu Muhammad, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema haulai afdal, hawa wanayefundishana ndio watu bora mno, ndio kundi bora. Faatahu, Mtume akawaendea, hata jalasa maahu, na akaketi nao, akakaa nao watu hao. Utaona umuhimu wa Waislamu kujitahidi sana kusoma maelekezo ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwanadamu anaposoma huwa anaelimika, anakuwa ni mtu. Lakini kama mtu hajasoma anakuwa kama hayawani, kama vile mnyama. Na Anas ibn Malik radiyallahu anhu, huyu alikuwa ni mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi aliyoipokea ani nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume
kuambia masahaba idha marartu biryadil janna fartau, mtakapopita katika viwanja vya peponi duniani chumeni matunda. Masahaba wakasema ya Rasulullah, ma riyadul janna? Ewe mtume wa Allah, hivyo viwanja vya peponi katika ardhi ni viwanja vipi ya Rasulullah? Wakidhani kana kwamba mtume amesahau, sababu watu wanajua mtu anapokufa ndipo anakwenda peponi. Hakuna pepo katika ardhi, ndivyo walivyodhani hawa masahaba wa mtume Muhammad sallam. Na watu wengine wanaweza kudhani hivyo, ya kwamba hii ni dunia tu, lakini hakuna sehemu yoyote ya peponi katika ardhi hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa viwanja vya peponi hapa duniani, akasema ni hilqu dhikru, ni mahala wanapoka watu wanamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale ni sehemu tukufu mno. Ukitaka pepo ya duniani, kaketi sehemu hiyo, ukae utulie, umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio sehemu bora mno kuliko kukaa katika vikundi visivyokuwa na maana. Gakae mahala wanapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, riyadul janna hiyo. Akasema almajalisu dars, ni vikao vya kufundishana mambo ya dini, kufundishana Qur'ani, hadithi za mtume Muhammad sallam, baadhi ya sheria za Uislamu. Bakuta mahala watu wanafundishana, wako darasani, hapo ndipo kuna pepo. Gakae sehemu hiyo. Yote hayo mtume anaelimisha umma wake, wasije wakapoteza muda katika maisha ya dunia, kila wanapokaa wakae sehemu ambapo wanapata faida. Na akasema sehemu ya tatu, almasajid, misikiti. Unapoingia msikitini, uko sehemu bora mno. Hiyo ndio pepo ya Allah aliyoiweka duniani katika nyumba za Allah, msikitini, sehemu bora sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akifanya safari, wanakwenda katika vita vya kupigania Uislamu, sehemu walipokuwa wanafikia wanapotoka vitani ilikuwa ni katika nyumba za Allah, misikitini, kwa sababu sehemu ya peponi. Haendi nyumbani kwanza, wanakwenda kwanza ndani ya nyumba za Allah, sehemu bora mno. Mtume Muhammad sallam akaendelea kusema inna lillahi sayyara min almalaika, ya kwamba Mwenyezi Mungu ana gari ambayo inabeba malaika wake. Gari hiyo inatembea ardhini, yatlibuna hilqu dhikru, wanatafuta mahala ambapo watu wameketi wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe na mimi kwa macho yetu hatuwezi kuona hao malaika wa Allah, lakini haya ni maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallam. Anatueleza ya kwamba ipo gari inapita imebeba malaika, wanazunguka ardhini wanatafuta mahala wanapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanapoona katika majilisi kama hayo, lahiku bihim, wanakwenda kuungana na watu hao, wanakaa wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khair iliyoje kwa watu watakayekaa katika majilisi kama hizo. Na mtu yote hawezi kuwa na tabia njema
ni mpaka aisome dini ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Wenye kumcha Mwenyezi Mungu kweli kweli katika waja wake ni wanawachuoni wale wanaisoma dini. Na watoto wetu wakisoma dini wataelimika, watakuwa na tabia njema katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Na Uislamu ni amani. Ukisha soma dini lazima wewe utakuwa ni mtu wa amani, utakuwa ni mtu wa kuhubiri amani katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, katika jamii na kuunganisha watu. Kama jina lenyewe lilivyo al-Islamu, kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Uislamu ni amani. Itakuwa ni aibu kumuona Muislamu anavunja amani ya nchi. Anakuwa ni mtu wa fujo. Ni aibu kubwa mno. Ndio maana leo ukiangalia dunia yote imetulia kimya kabisa. Kwa sababu gani? Watu wamefunga, Waislamu wamefunga. Wanapofunga wanafuata yale mafundisho sahihi ya Uislamu. Na Mwenyezi Mungu ameleta somo hii ili watu waweze kujifundisha utamaduni wa kuwa ni watulivu katika ardhi mzima na kuheshimiana na kupendana kama tunavyoona sasa. Elimu ni kitu bora mno. Wakala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tume tena alipata kuwaeleza mashaba. Tume Muhammad sallallahu inna Luqman al-Hakim alayhi salam qala libni, alikuwa akiwaeleza habari za Luqman al-Hakim. Luqman al-Hakim kama jina lilivyo alikuwa ni mtu mwenye hikima mno. Kala libni, alikuwa akimwaidhi mwanaye. Anasema ya bunaya alika bimujalasati ulama, mwanangu ninakuhusia ka na wana wa chuoni. Kana watu hao, wasma'ul kalamil hukama, na usikilize maneno ya watu wenye hikma. Woni usia anampa. Usikilize maneno ya watu wenye hikma ya kusaidia katika maisha yako wewe. Maisha yako ya dunia na kusaidia maisha yako ya akhira. Fa inna Allah, kamwambia hakika Mwenyezi Mungu, la yuhyil qalbil majitan binuril hikma. Mwenyezi Mungu anahuisha moyo uliokufa kwa kusikiliza maneno ya hikma. Luqmanul Hakim anazungumza maneno yenye hikma mno, ya kwamba moyo uliokufa ukapata maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya mtume, moyo huo unahuika, unahuika, unakuwa mpya. Mtu alikuwa ni mtu muovu, akasikiliza maneno ya Allah, anabadilika kuwa ni mwema. Nyoyo zetu zinapata kutu kama vile chuma kinavyopata kutu. Lakini kutu hizi katika nyoyo zetu zinaondoka kwa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama vile chuma unakichukua unakipaka mafuta na kila lainika, naweza kukifanya chochote unavyotaka sababu kimekwisha lainika. Moyo wa mwanadamu unalainishwa na maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie nyoyo zetu zilainike kwa maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Fa inna Allah yuhyi alqalbi, Mwenyezi Mungu anahuisha moyo uliokufa kwa ile ilmu ya hikma.
كما يحيي الأرض الميتة بوابل القطر كما في لمنيزي مونغو kama Mwenyezi Mungu anavyohuisha ardhi iliyokufa kwa maji yanayotoka mbinguni basi na moyo unahuika kwa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waman arada ayanzura ila almajalis alanbiya anataka kutazama vikao vya manabii ardhini utavipata wapi falyanzur ila almajalis alulama basi wetazama na uketi katika majlisi ya wanawachuoni fahumul khulafa urusul hao ndio makhalifa wa mitume ndio waliorithi kazi za mitume leo hatuna mitume lakini kazi ya mitume walikuwa ni kufundisha watu kwa hiyo wamekwishaondoka amewaacha walimu mashekhi ndio wanafanya kazi hiyo kanao wawarithuhum fi ilmihim hao ndio wamerithi ilmu zao famajalisuhum majalisul khilafati nubuwa ukanao ni sawa umekaa na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini leo wako wapi watu wanaikaa na wanawachoni kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wachache mno sote tunahangaika na dunia Mwenyezi Mungu tunusuru hiyo tulikuwa tunakazia hadithi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akisema ya kwamba kundi hili la watu ambao wanafundishana ni bora kuliko kundi hilo ambalo linamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunarudi katika mada yetu ile ambayo inadufundisha kuwafanya wema wazazi wetu wema ambao ni kuimarisha ule udugu wale utengeneza wakiwa wako hai au ukamfanya wema mke wako aliyotangulia katika njia haki wana Aisha radhiyallahu anha قالت bi Aisha anatueleza mke wa mtume mama yetu huyo anasema maghirtu ala ahadi min nisa'i nabii sallallahu alayhi wasallam Maghirtu ala Khadija radhiyallahu anha Anasema sikupata kuwaonea wivu wakeze mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama nilivyomfanya wivu mke wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi Khadija Wa maraitu qattun bi Aisha anasema namonea wivu na sikupata kumuona Kwa nini? Walakinna kana yukthiru dhikraha Rasulullah. Alikuwa mtume akifanya wingi kumtaja sana Bi Khadija. Kuna kitu tunajifundisha hapa. Kwa inaonyesha kwamba watu wengi wanaoa kwa sababu ya kutafuta amani. Lakini yaonyesha kwamba mtu akipata mwanamke sahihi anakuwa hana nia ya kuoa mke mwingine manake bi Khadija radhiyallahu anha alimkava vizuri bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume hakupata kuoa ameoa baada kuwa amefishwa mke wake bi Khadija Nabii Aisha anaeleza kwamba mtume alikuwa akimtaja sana warubama dhabaha shattan na mara nyingine mtume alikuwa anachinja kwa ajili ya mke wake Bi Khadija amekwisha kufa
ثم يقطعها أعضاءه نكش أنا بانغ مفungu كاتيكا كيتشنجوا كيلي ثم يبعثها في صدائق خديجة نكش أنا توما زيل نياما كما رفيكي زاكي بخديجة رضي الله عنها. شيخ شيخ شباب ونسكي حديثي هيو إيه إن شاء الله مو قد بخير. فربما قلت له كأن لم يكون في الدنيا إلا خديجة بعيشة أليبكوا أنهنا متوم أنا فانيا مبهايو أنا فانيا هداية أنا ونيشة أنا إماريشة ما بينز قارم مرافقي وخديجة نندوزاك بخديجة عيشة نسمة إيه يا رسول الله كما vile hakuna mwanamke yote duniani bora kuliko Khadija. Wivu wa kina mama. Fayakulu bwana mtume Muhammad sallam anasema innaha kanat wa kana li minha alwalad. Anasema wallahi ukisema hivyo bi Aisha nafsi yangu unaitia simanzi na huzuni mno. Huyu mama alinifanyia mambo makubwa kweli kweli ambayo hakuna mwanamke yote anaweza kuyafanya. Ni maneno ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii inadufundisha kuimarisha udugu na ndugu zake wake zetu wakiwa kuhai au wamekwisha kufa. Wafiku al-ahadith na katika ufafanuzi hadith fadail ummi al-mu'minin Khadija binti Khuwailid inaonyesha ubora mama yetu bi Khadija binti Khuwailid. Faqad saddaqat ar-rasulullah alimkubali mtume Muhammad sallam wa aanati bimaliha na huyu mama alimsaidia bwana mtume Muhammad sallam kwa mali zake kuhakikisha Uislamu unasimama. Bi Khadija, vipi Rasulullah msahau mtu wa namna hii? Na alimuhimiza huyu huyu Bi Khadija kumfanya mtume kuwa ni imara katika kulingania kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu nasi atupe wake wema ambao watatuelekeza katika njia haki. Lakini wallahi imekuwa sisi tuna mtihani mkubwa mno. Unamkuta mwanaume badala yeye ndiye asimamie maadili katika nyumba yake, mwanaume anayumba ajabu. Unamkuta mwanamke anafanya ibada mpaka mwanaume anachukia. Hiyo ni huo ni mtihani mkubwa. Kisa kimoja, mama mmoja alikuwa ni mcha Mungu wallahi. Kila anachofanya anasema bismillahir rahmanir rahim. Mwanaume anachukia. Akivangua anasema bismillah. Akivuangua anasema bismillah. Akiingia jikoni bismillah. Mwanaume anasema huyu mwanamke khabithi kabisa. Kila kitu bismillah bismillah bismillah. Kitu gani bwana? Mjinga kabisa huyo mwanaume. Lakini yeye alikaa kwenye darasa agasikia kwa mashaikh mkisema bismillah. Basi kile utakachokianza kwa bismillah lazima ufaulu. Baba yule akasema nitakukomesha nione hiyo bismillah yako inafanya kazi gani. Mama anataka kuingia bafuni akachukua pete yake kaivua akasema bismillahir rahmanir rahim. Yule bwana akaichukua ile pete akasema nitaona hiyo bismillah yako kama inafanya kazi. Pete ile akaichukua akaipeka baharini akaitupa. Mama akatoka bafuni, pete yangu iko wapi? Yule bwana akasema sijui. Ile bismillah yako itakusaidia. Bismillah, tena sio bismillah. Bismillah yako itakusaidia. Maana yake hafika hata darasani hajui hata kusema bismillah. Kini kwa sababu mama yule ni mcha Mungu anamtegemea Allah. Wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbu. Yoyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu anatosha na atakusaidia kwa kila kitu. Wavuvi wameenda kuvua huko. Samaki kameza ile pete, wamezunguka katika mji mzima mpaka kwenye ile nyumba yule mama. Baba yule yule akaenda kanua samaki.
kampa yule mama. Mama akamchana, akasema bismillah, akaikuta ile pete yake. Yule baba alipoiona akamwambia mke wangu, kweli bismillah inafanya kazi. Kwa ndugu zangu, tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna aliyodhalilika kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yupo mtu mwingine simtaji jina. Ni shekhe mkubwa wallahi katika mji huu. Yeye alipata mwanamke mcha Mungu wallahi bana. Ni shekhe lakini hana ibada. Sio kama kila shekhe ana ibada. Yeye hana ibada kabisa. Mwanamke yule anasimama wallahi usiku. Thuluthul layl anasali. Yule mama, yule baba anakasirika, shekhe anakasirika. Huyu mama anajifanya anajua kweli ibada. Anamwona anasujudu, wallahi alimpiga teke. Akia Mungu. Hii ni live kabisa. Alimpiga teke. Baada ya kumpiga teke, hazikupita siku mbili, yule shekhe alikuwa ameajiriwa akafukuzwa kazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa Waislamu tufanye ibada kweli kweli na tukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atatusaidia.